Kwanza kabisa, there is no provision in our electoral law for ethnic primaries to determine candidates. We do not vote in Kenya on the basis of ethnic affiliation or ethnic identity. Kama wewe unaenda Kakamega kusema Waluhya wanakuja kupanga nani atakuwa nani, nani atakuwa nani, umeacha wapi Wateso? Umeacha wapi Wasabaoti wa Mount Elgon? Umeacha wapi Wakikuyu wanaoishi Western? Umeacha wapi kabila zingine? Wewe mzee, chunga sana maisha yako, usichezee na watu bwana. Usicheze na watu. Na sisi tulimwambia wakati ameleta huko Kakamega ati BBI, Musalia na mimi tukasema we have not opposed BBI, but we oppose grandstanding by selfish characters who think that by being on the front line of BBI they are better than others. Tulienda Kakamega hatukuenda. Walitoroka hawakutoroka. Tuliingia Kakamega, baada ya sisi kuongea wote walitoroka.